Ikiwa inakaribia wiki moja tangu kampeni za uchaguzi kuanza hapa nchini DRC, wagombea wa kiti cha urais wameanza wasili mjini Goma, wa kwanza akiwa ni Moise Katumbi ambaye ni mgombea wa upinzani na mfanyabiashara maarufu hapa nchini. Katumbi alipokelewa na mamia ya watu kwenye uwanja wa ndege wa Goma na baadaye kahutubia wakazi. Mie niko mtu wa maksion. Nisha kufanya maksio mingi sana mugoma, mi itasema, tunasigilizana. Nishi na mtu wa bongo, tunasigilizana. Banasema, mambo ya insecurity huku inapita. Banani walitaka ba M23 kunegosie ku Kinshasa. Ni banani walitaka. Banani walitaka. Val. Ese ni Katumbi alivaleta. Anavaleta baue watoto wa Nord Kivu, ile mambo tunakata. Ile mambo tutaimaliza, ni mambo kiloko. Pima uyambe. Tuna sikilizana. Kitu kwa naume, watoto wa Goma tutaimaliza. Haitakawia. Jambo yenu. Mimi nitakuwa kuikala hapa mimi Goma. Nisha kununua nyumba hapa Goma. Tuna sikilizana. Nishi tekala mnyumba ya leta, tukuna sigilizana. Na shita beba ta saleri yangu shiku moya, jambo enu. Paka Nord Kivu, Ituri, kweli bere, tukuna sigilizana. Pate RDC, sans la liberation du Nord Kivu, aina vile. Pate RDC, sans Ituri, tukuna sigilizana. Tuko paka kintu iki, kimoya. Tunakatala ata 1 cm yetu kwenda fashi ingine. Tunasikilizana. Mie kama babi kuna ria ria ni baba ule. Ese baba mnariaka kumanyumba. Baba napataka masolisyo aina vile. Var. Var. Barianza kuriaria mambo ya M23. Mambo ya depuis zamani. Ese basha pata solisyo. Mina kuya kupata solution. Tukuna sigilizana. Mambo yangu unapika, tunapika. Tukuna sigilizana. Unabamba, tunabamba. Aina vile. Aina vile. Mita kuwa kuikala pa kumariza vita mmasuku kidogo. Tukuna sigilizana. Ile tule tumavyo wanaleta kana tumasukoi tuwa 1800 kombien. Cho mavyo ile. Mita leta ma MCs hapa. Tukuna sigilizana. Katumbi hata hivyo ameshutumu mataifa ya Afrika Mashariki kuwa ndio wanasaidia waasi mashariki mwa Kongo, akitaja Rwanda, Uganda na Burundi. Oh, Moiza shita yake Rwanda. Nani alitaya Rwanda ku France 4 wa kwanza? Aina mie. Tunasikilizana. Nani alitaya Uganda? Aina mie. Eske alitaya Uganda bo? Nani alitaya Burundi? Aina mie. Mie mitakufa juu ya Nord Kivu, ni kwetu huku. Aina vile. Mubambie wanashindwa, wafunge milango, waanze kufua nini? Wafue nini? Kule ngambo, wafue nini? Tunasikilizana. Promesse valion. Mie, tule tumavyo tule. Utaweka mikumise. Tule tumasokoi tule. Wanenda kulokota kwa ni mahelikopteri ya wapi ile. Ese ni mahelikopteri ya mvita ile. Ese ndio helikopteri ile. Shie ni pima uya. Ule atachokoza Kongo, anachokoza Moise Katumbi. Aina vile. Aina vile. Huku wafasi wake wakiwa na hisio tofauti. Katumbi, tuna imani ya kwamba tutapata amani ya Kongo. Kwani tumeona rais mwenye tulikuwa naye kabisa. Vita zipendi isha, mauaji inapita kipimo, njale inapita kipimo. Ekonomia inchi inacheza sana, na wamotari wote wanateseka, na wakaaji wote, wananchi wote wanateseka. Mnahitaji nini? Tunahitaji amani. Tunahitaji amani, amani kikuwa, sekirite kikuwa. Watu wote watafanya makazi zao mzuri, mabalabala zinafunguliwa, vitu vitakuwa mzuri. Mpenda sana ni merotroa wangu ule. Ndiyo sababu unakuja kumsubiri? Ndiyo, namfurahia. Sana sana ni presa wangu ni merotatu huyo. Mweza bibilia. Unatarajia, unangojea nini kwake? Nachunga amani na maendeleo kwake baba. Hata wengine walijeruliwa wakati wakimsubiri kama mama huyu. Mama nikanyanga juu ya kukia chunga baba yangu Moise Katumbi, presida wangu.
Jombe na japo muziki hapa mmute avoka mkulisha ni vimba sana kabisa. Ndio na watu gani ndio wamekuumiza? Basi ba party yake tu watu ni wamingi sana hapa kwa aeroporo watu ni wengi sana ndio wamenikanyaga juu nipenda nisi nisilumize mtoto mweni ende kwa lakwala kumugulu mama yangu. Wapi umeumia? Umeumia wapi? Mimi naumia hapa kumugulu, mugulu ndio ilisha vimbisha ni vimba. Wakati huo Katumbi alitembea safari ndefu kwa miguu. Upande mwingine mgombea Felix Tshisekedi naye akiendelea na kampeni yake mikoa mbalimbali na tayari picha yake na mabango yakiwa kila sehemu mjini Goma ambaye naye anasubiriwa kwa siku za usoni. Nadesh Kaindo, MTV.